Mambo vipi? Leo tutajifunza jinsi ya kurekebisha shape, yani kuongeza kalio, kupunguza tumbo kwa kutumia Liquify tool ndani ya Photoshop. Tayari utakuwa na picha yako, nimeshaifungua hapa. Baada ya kuwa na picha yako, uta double click ili kuitoa kwenye background, uipe uifanye iwe kwenye layer za kawaida, iwe inawezekana kuiedit. Utabonyeza okay. Baada ya hapa utaitoa copy, aidha kwa kubonyeza Control J au unaweza ukaivuta hii layer moja moja kwenye layer na ikatoka copy pia. Kwa utatoa copy namna hii. Baada ya kutoa copy, moja kwa moja utafumba ile jicho la kunyolea ya kwanza, alafu utakuja kwenye filter. Kwenye filter ndo ambako tutaweza kuipata hii Liquify tool. Kwenye Liquify tool utabonyeza. Ukisha kubonyeza Liquify tool, tayari inahama inakuja huku ambako tunaweza tukarekebisha shape ya hii picha yetu. Ili kuona vizuri marekebisho yako, usirekebishe picha yako ikiwa mbali, unatakiwa uizoom. Kwa hiyo utakuja hapa, tutaongeza ili tuizoom tupate kuona vizuri, tusije ongezea kalio lipa limevuta na ukuta kukawa kuna kasoro kwamba picha inaonekana iko imeeditiwa. Kwa hiyo utakuja paka hapa tutatumia vifaa viwili ambavyo ni paka tu pamoja na blot tu. Hii blot tu inaongeza ukubwa wa kitu, hii paka tu inapunguza ukubwa wa kitu. Kwa kama unataka kuongeza kalio unatumia paka tu, kama unataka kupunguza labda upande wa tumbo unatumia paka tu, unatumia blot tu na paka tu. Kwa tutaanza na kupunguza tumbo, tutatumia paka tu. Paka hapa tutaanza kupunguza shape yetu kidogo kidogo. Unabonyeza sehemu ya ndani ya nandi yako ya picha yako, alafu ndo unaibonyeza. Unaona changes, mabadiliko yanaonekana lakini ni kidogo kidogo. Ukiangalia hapa, ili asiwe na tofauti inabidi ubalance jinsi ya kutumia hii paka tu. Kwa hiyo tunaendelea kuipunguza punguza ile eneo la tumbo taratibu kama hivi. Unapunguza kwa kiwango kile unachoona kinakufaa. Basi baada ya kupunguza tumbo namna hii, hapa mimi naona tayari tuko lingana. Tunakuja kuongeza huu upande wa nyuma. Kwa hiyo tutakuja kubonyeza bot tu. Kibonyeza bot tu, ukiangalia inaongezeka. Kwa inaongeza, kwa bonyeza kwa uangalifu, usije ukaongeza ikawa imevimba vimba baadhi ya sehemu, wala usifanye kama kwa moja. Kama inatokea unakosea, unakuja hapa kwenye reconstruct unabonyeza. Ukibonyeza inarudia ilivyokuwa mwanzo. Inarudi vile alivyokuwa mwanzo. Kama umeona amerekebishwa alivyokuwa mwanzo, ndio anavyokuwa. Kwa mwanzo alikuwa hivi, tunaongeza sasa tena taratibu. Kwenye kuongeza hapa inabidi uwe mwangalifu sana, usije ukaongeza ukakuta umeongeza mkono umevimba.
au kalio limeonekana lina mabonde mabonde. Ukiongeza au usiongeza kalio peke yake ukasahau ipsi hata kidogo, nashangaa picha huyu mbona ana kalio kubwa, alafu kama akasema kamguu kadogo sana. Kwa naongeza namna hii. Mpaka hapa mimi naona anatosha kwa leo, kwa kumwongeza tuhitaji kumwongeza sana. Hapa anatosha, kwa tunaweza ukapunguza uione picha yako vizuri. Tunaona saizi ana kibinda kikubwa kabisa. Hakikisha analingana kama hivyo. Basi anaonekana amelingana. Anaonekana amelingana na mwenye shepu. Imevutia kiasi, yani tumemwongezea, tumempunguzia kile kitu kidogo, tumemwongezea kalio kidogo kama hivi anavyoonekana. Baada ya hapa utaweka kwenye mpaka hapa picha yako itakuwa iko tayari. Ukizima unaweza ukaona tofauti. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo, hapa iko sasa. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo, sasa iko hivi. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Inafurahisha eh? Sasa iko hivi. Tunaweza tukaonyesha mwisho kabisa picha zetu tofauti ionekane. Basi unaweza ukaja hapa kwenye Canva ukaiongeza hii nafasi ya picha kiasi, ili iweze kutosha picha mbili. Iko 3000 upana na huko 3120, tufanye upana ufike 4 na 120. Basi kanvas yetu imeongezeka. Njoo kwenye selection tool, vuta layer yako moja pembeni ili tuweze kuona na ile picha nyingine ya mwanzo. Njoo kwenye layer ya kwanza hapa, hii ni before, nyingine ni after. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuangalia. Tafadhali usisahau kubonyeza like na kusubscribe katika channel yangu. Asante sana.